Isihu eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma inaishi kwa hofu baada ya radi kupasua mti mkubwa vipande vipande. Familia hiyo sasa inataka wazee wa vijiji kuandaa tambiko maalum ili kuepuka madhara wanayosema huenda yakatokea hivi karibuni. Sijawahi kuona kitu kama hiyo. Miti ilipasuliwa. Ni miti kubwa sana. Na vile ilipasuliwa, imepasuliwa kama ni vile mkuni za watoto wana. Ikachukua hiyo miti kwa boma yote, kwa shamba yenyewe, hako mashamba mingi. Ikatupa kwa shamba kwa kona, ikaenda tena ikakuta ingine, hiyo nini makona yote ine imetupa miti. Na kwa manyumba ilikuwa inapitisha tu juu hiyo miti ikipelekwa ikitupa kwa hiyo. Tangu nisaliwe, saa hii mimi ni mse. Sijawahi ona kitendo kama hiki. Nimeona hiyo ni maajabu mbele yangu. Na bile samani, hiyo muti ikifanyika hivyo mfue kikula, tulikuwa wanaite nakula kwa kibukusu yetu. Lakini kwa Kiswahili mimi najua ilipasua.